Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear heaven. Happy birthday to you. Justin kutoka JJ Family. So guys, leo ni birthday ya mwanetu. Kwa hiyo tumejiandaa hapa, tunataka tuondoke, lakini tangu asubuhi mvua inanyesha. Tumejaribu kusubiri, lakini mvua inanyesha tangu jana. Ni siku ya baraka. Kwa hiyo dada hapa hawezi kuondoka. Kwa hiyo guys, inashindikana kutoka kwa sababu ya mvua, na inaendelea mpaka sasa. Tumeshaanza kujiandaa kuvaa na nini, lakini bado mvua inanyesha. What can we do? What can we do? Kwa hiyo hapa tunasikilizia tuone kama mvua itakata tuweze kuondoka. Tuko nataka kwenda sehemu nzuri, to the beach na nini. Tapige picture na nini. Lakini imeshindikana na nini. Kwa hiyo guys, sijui kama mnamuona huyo. Kwa hiyo hapa tunasubiri mvua iweze kukata, then tuondoke. Haya, nikuimbie wimbo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear heaven. Happy birthday to you. So guys, wacha tuone mvua kama itakata, tutaondoka. Kama haitakata, then tutafanya kitu kingine guys. So guys, kama nilivyowaambia kwamba leo tulikuwa tunatakiwa tutoke na birthday ya binti hapa, lakini mvua imenyesha sana kiasi kwamba tumeshindwa kutoka. Kwa sasa hivi tumeamua tuanze tu tupige picha. Tukishapiga picha za nyumbani tu za hapa hapa, ina zingi picha za tumeshindwa kutoka. Kwa hiyo tumeamua tupige picha tu za hapa hapa nyumbani. Tukishamaliza kupiga picha, tukimaliza kupiga picha, basi sasa hivi mimi nimeona ana njaa hapa. Kwa hiyo inabidi tumwandalie chakula kidogo ale, ili tuweze kuongea lugha moja. Kwa hiyo guys, akishakula hapa tutaangalia, then tunataka tupike chipsi mayai. Tushapika chipsi mayai, siku inakuwa imeenda. Au unasemaje? Namwona yule kule jamani. Hello. Tuombe. Ah, Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya riziki na kutakasa kwa neema yako. Hello. Hello. Guys, kama mnavyoona
mvua ni imenyesha nyesha. Sasa hizi na mwamvuli ya. So mimi sasa hivi nataka nikanunue mayai, maana kutoka leo imeshindikana. Tulikotaka tuende haiwezekani kwenda na mvua kiasi hicho. Kwa hiyo sasa hivi naenda tukunua mayai, then tunapika chips mayai. Then siku inaisha. Lakini tutaifanya siku kwa njema zaidi. Yaani haijaisha. Kwa maana kwamba lazima tuje tuilipize. Lazima tuje tuifanye ile tuirudie, yani mimi. Dukani. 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 Santi, shikamo. Mayai shingapi? Ni nne, naomba sita yanakuwa shingapi? Chips mayai kama hizi na mimi nimeanza viazi. Kutoka hapa itakuwa ngumu sana. Hali ya hewa hairuhusu. Hiyo nadhani ni baraka zimeshuka. Thank you.
nataka nipate vitu kama hivi. Mwonyeshe kwa ukarimu kwanza wageni. Naona guys, hivi yote itakuwepo kwenye chipsi yetu mayai. Guys, baada ya kupika kwa muda sasa vyakula viko tayari. Vyakula viko tayari kushima. Vyakula viko tayari chipsi mayai. Wewe unaongea ni kwa ongea. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kupata chakula. Pende, Joe. Thank you.
maziwa.